It is appointed for a man once to die. It is appointed for a man once to die. And after that, judgment. It is appointed and to a man once to die. Now, when I come to my own matano, five facts, siyageku. This is when I come to my own matano. It is appointed. Number one. Death is an appointment. Simply that means death is unavoidable. It's unavoidable. Gikuo ne so universal ati kutile fololi yonke thie utakuwa go. Kutile fololi weho go kote under the sun utakuwa go. It's that universal and it is unavoidable. Niyate it is an appointment. Na lela kuwa o ati mutu wode musiare ne mutumia. Ekora ewoko na etakuo kwa wapui kana wa jeri kana uria wake kana enda wetu wa mubi etu na timina kani kitu maga arumemete kuituo amami wao na matila wetu wa papa wao uria maletu haya wekora kuhuku kuwa nagariua heo tumwe wama wate gikuo an acceptable alia rapture kiyoka mtani neo kena kia wetelena niye taka Iwe tukire ekole lapcha niyo niyetega uguo ekole ule telefanka niyo telefanka haya no jesu waki ikara muno na jona ikara jesu waki ikara ni atuwa yoze tila hujeria after miakele ya kari ya hukuhe amwe maikale meike muno possibility ni yate nimu miwa keep that appointment with the dead nimu asema niya Na inyo na inyo ni tiki wale te mori ya kwega Tono inyo muinaga Remwe mori ya muinaga Hete ya mwe masaka yoku Kwa atumia katumia ya meharia Atumia ni karimono Mahata ukome mwana waku za asio Masoke masejie Tari unuona marali mwani seje Kwa mwuru lokela mahakome mwana wake Ukia kwa okila makamera Mahata kwa hobi hawa koki maika laka sakati Kwa mwenye karimono atumia ni mwari Kresi nyiki mwono Hea mwaka waka mwena woyu Masuka mwaka mweno yuki Mwaka mwaka na matari mwoto na mwena Mwaka wabu hili Ni uli Ni uli ya matari mwena wa mwoto Ni ukua maina rwepo Wokuwa Na mwena mwena mwaki hau haa Wokuwa Wokuwa no Na make erana Hau wokuwa No mwaka kwa kwa hapo haa No ya hali ya meka wega Tika ito nana niki Manita wole kiyo Tumuzo No kiyo ya kide nene jiki Utana kuwari Mwena wako kuwari Oka hapa ni diyo bohana tia. Leo utani muhapa ni diyele. Daisu utani muhapa ni diyele. Chukire ugote tia. Toto oria dore temi yake dore temo kote. Niyo nete ate heke no paipo ye taka an ivote. Muzenya wawo. Muzenya wawo tino.
Haru mude nyosio, my friend. Onanimu ratawa kwa mwono family yake. Rainers, ase manili yenaku. Wale kerea baipo yetaka an evil day. Mude nyawa mutino, mude nyawa uru. Yadu mwere yo, inyi was there, inyi was there. Nikuli kitu kitakuo mude nyawa uru. Na mudu wa taikoro ena kai amuteithie. Aya mwaza omizomi haa, hebu mutaza omaka itako facing North Kenya. Ulea wa amerikite oigeti ati mude nyawa mutino, tuli doke yonu. Ni ule mudu liye kufatara koro na akaiye. Nigeza mude nyawa mutino ole, togo hee tuye mudase manilije na guo. Mude nyawa mutino. Tuwa li Sunday evening. Hete mwetuwa li kia gizomo. Gituwa na elders, ilo lakoro watoto. Gituwa na zuri ya kaniza. Na tumi yao mara hau tinako. Tugedeki ya sapa. Daigaga kari kwa nipawi hau. Kuta kudakitari kide. Kioka tukiga kari na mutumia. Tukia kuinuka. Tukia kuinuka tuharokete. Tukisema nina mekora. Nini kuigua chiguwa kati na nimaita kune mekora. Nini tia nyite tu. Tia sema nina mekora. Na nike nye nete ale urome. Nete ame nyakani toke. Sama nina umoji kege hiko. Anaona leo nye ni kwa kutu nye nye ni mwono kuni nye teka ino nye kida kawanya leo ule na nye gaini mwono kani taho nokide na kia kila kwaja anayea zikari nita OCPD ya haria OCPD please zikari mevati kuweruo ehari ya hukia kedo teko mwori ya nge ya kedo nekuwe la mitome nye kwa hoti ya hono kile kinya inyui Uzi hali ya mwukiri, hali ya kufroti ya hono Ni the class 3 Ni dazo omete if kuri ya kiri ya miti My life in Christ Na kaigua kuri ya nilo imira Kaigua Nila tu waroto mweka Kaigua if kuri hile Tiyaka inori noto Nile noto, nile anointing ya gizi ya pati Tiyaka inori taigua ka Toto kututu wa inazena Kututu wa inazena mwuru Fafa wito Are wa maumau na aariwe azi mutito akirwerawe yazi na dedaka tigane muzika nshimbo ikonora ile twajie hedo nenda twajie na ori ndakoletwa akitokiona na ni sogo kitaka sogo ni sogo twajia ni dedaka twajie na pastor Maria Mose fafa wa awali mau mau twajie kiama ya sina sia mau mau ni twajie kiama kiama pastor aliasia na siao Mamu, bila na kwa jeki ya makiu. Tuzoke tokore uhuru. Tungwele utike, tuweka fafa azile mutito. Tanu fafa nwe watapole kie bala. Bala ya hali ya darugu. Mungu takuwa, fiyo di masho kamanda. Nwe watapole kie bale yo. Utike tuweka webisho mune sekura kunege na haha. Utike tuweka fafa tokore kie bale ya mau mau. Asoke, mau mau take. Aga mwote atikuwa kwa amani. Na kwenda kuria tereri, karo wakira ki haa, tikukere ya haa. None kwenda kuria, haro wakira ki nozo, tikukere ya tesoisio, tukaria hetiki. None toko na kumenea tereri, heti ya horo sio koneka. Nukuro kakuyo akwetiri hau hama unau. Iu nikio nilia mwena mwena, iu nitoke zile mwena mwena. No, zikuwa. No, weto nwe mwena nangana mwene. Bisho, oka mwuri, oka mwere, nwe kule kuhujo la hujagia. Na nendeta kunega na tigarae na naho mwena. Na nendeta kunega niyo niliri. Fafari. Ari mwena atawa president. President, misika ya adwa mauma uone angeta. Niwe wangiri ni akilehera kinyata. Kwa mwena hau. Kiyuri yake ya kwa te unagia dikirete nini kareza na zoma baibu. Ili adeo na niki kwa zibu. Yati hau zoma baibu heki lukike zoma gare. Niki unagia zibu niki zoma gare zi. Fafari. Aru hile meyazi. Agisoka kia wakuzi kwa zikuwa kwa mani. Nani waru hile meyazi. Aru hile meyazi. Orosyo hee de kawalia. Hako ti hahari ule. Haya. Kwa kutuwa kena venosyo. Na zina wari mwike. Leu kwa mwale. Kutu kwenda zi enobuo. Ozo kumwela nanti nolia wali mwiki musi Tusoke tutuike Na nyele kutuike haloke Mesa kitaka kimwe kiali kiu Tadu mwede watu huje hige kuru kwa wende stili Kwa kakito omori Kwa kakita kuhuje hige Nikule furo ulimwe kama Tatu kete kia tuwa wona Kira na kuhito kena tikuwe ka Kuhito zia likuwe ka Aki tuwela kutuwa kinya tuti kare da Na kuhito tuwa lila hakaga Na kutu kari ya nazina Eee kio nane kweta Diliya Tia mija kati ni igoro, doi ni kutu ozo kasa tu nungu nani kwa mwe na hayo. Doi ni kutu tuko hono kasa tuware, nake. Lule na wahu jana, niki pastor siyo, niya nekani ya la menya. Tuwe kwa pastor ki hunchi ya wani ya la menya. Uli ya hujagi ya le.
out in your camp, like we had a big enough food shop, or that they could make a quack, and come here to Tuara. You had to come out running at a war of you. I told you, no crack, you have woken me. No, you cannot get your rama. Tiadere kwa kanta ziyaga. Asa, ni kubu yu aloika. Kwe hoguo, kiyuka, kihoero, kiloenta ahonoka. Mwela hei, kisi ya nituwa tukuma kizomo, tukibo mutu inyuke. Ah, kikuwa tukunduka, atiku, tutiko tuwa nago furuliusio. Noni aso kinya kiki tuwele weka. Ate, furuliusio tuwe tekia, weho. Na mwze nyomwe, nituka ukinya. Leo, nito, muta anda kinya tonu, kumwe hariri yari. Dimule maudu masyo dramu ilani. Ati ni wata netuwa mneka imudu wa kwege kukimu weni. Hao tana kuwari, hao tana kuwari. Muzi ya wao uru, mudu ayumina gireza hati ya. Okay, kate ya. So that when the evil day comes, all will be well. Dimule ya mikolo ya hatu nizire, na haleye kide maiki ya mani ni mundu. Ya hatu nizire na mutumia. Hando nizire ni hago uka. Todo ya hatu vile ine, ike umu wakinta mutumia guwoko. Na kisoka kiona kwa iwe na musika, oyo kena pisto, no yume na kahiyo. Mukiro ora, onito naka kuro mutubia dali hoko. Netoki kodo, todo na hala toge rete, karura hatu na zaga toge rete, kona uyu kibu za piyo ta kof, e kona uyu, tona one misina ujini kili kura wuna hinya. Nipite nisa nga, kona uyu kibu za, kuhindia mwa noyo, nyobu ke noyo, toge kukua nipa. Nekona yore, noru ule razi njita mutumia. Leto niyo kuwelea keti ni kuitu Uriawale zuza ako zile na musika hao wao Kireo yu wageta kwa timono na tuzu muni Nitu ni wana wama muni ya tuwa naka Niyo ni pio, ni pio muna na tuzu muni Na getuwa na Na mekorani kora wena filani hea hapegoza amoto Akawa Noni kene mwaka wa mazome ile Uyo kila makura kwa mwete kile ya kile temee kweta kanga magazie ni mari anoti nkari muno ni muzenya wa olu wa gozi tika kenyari kuwele reki ni maki ya jura gile kena meki yotu toni kuri atuwe olona haa ni mari muzenya wa olu omudu likura muzenya wa olu nikio tuko sara kakai nikesa muzenya wa olu wakari kaya kata itereja jiregete niki oga tene ukuone kari kazeka toko kata wapatete otuwewa na haitu kirania Kari katolika kukuru, kazi ya goziyoro ulete Kari ni otuwale o arume ose, atumia maali ya nitu Ruri ya yoro uliyo guo, mpwile ya uiluo kari ni yo Nita iguile, eyo juma ya atumia buyo Eyo buyuma ya arumeo nao Kiyo na gogo zoka utili moto take, staki kwa rufu narumu ya Gogo zoka Le ule, ramo ya atelele, todu ori ya kekuo ke universo Na ke unavoidable Todo kwe maudu taki ya foi Ona weyo Kule hako na terele Muzengi osyo tana kinyari Oka wa mkene jesu Zena we haa Hewe doa zena hujiki haa Ni todo watuwa yoze Mararo haa izado kuhine Mako na mudu uria tuke hota kukua Na uyo Yani uke moria Mudu uria uwe na potensio ya kukua Ni uyo Ati ori Mati na potensio No uki uria kuna kono urie yuwa maza Bude yole ya wasi ya liyo, ozi umurie, aduwari ya moo kile gota hamae, kulehema haikuanyu, kana kuyo uje mamuanyu, mwana ya meja, ati mwogeni ni ya rokini, nikuno kile kamwogeni, kondiga tu, teru hewa kilidrona haria, mwata wako ita wopeni haria, haya, ako liyo, mwogo nika tu, wakero, nikemani, nika mwana, kina mwogo rome, haya, nika tu, nika iritu, leo, asi ya imagu wetire mwogeni, woko wogu, mseja waku ya kere, wetire mwogeni, Lalu orang agen dia yang megoko, niat dia agen dia mai kalangka, ni mepih pasta. Oh, tadi gua mesti tak makin ni. Tapi ni yang nak gua, mana gua kuat. My wife ni ada kaga, ada aku muntazia, aku muntazia mawira, Maria nam. Ni dia dari kamu doku, ni mutu dia mana kanaga. Ni dia bela wangi kehilan, gua kuat, ni betah ike. Dia don dia mau rumah dia kau nema, kehilan mutu dia. Na kema kema mwe makia jia kwa deka Leu niti mwotu wa dikile kumu Wakone ya dikile Nere kumutei Kumutei jia Umuni kuwele lakia kukati nini Sipuri Ase diketia ketu mwotu ke eru alehe Nikote na amina Nari sakarare Na amina ase nini Niketia ketu li Uriatai kiliye niwe kweta Nona kia keta kitu Uwe ya kieta No etia siyaki Noni yeteta
on a écouté qu'on a qui n'a que tes vignes et qui va être à mon tour et à vous le reste à l'issue n'est pas aussi n'est pas bien qu'il y a des ouais et à ta vie est un mot est un mot tout pour y gagner ma femme à qui le roule et à toi des caracou à vous mettez bien bien qu'on a mais qu'on a mouillé tout au cas à qui n'a rien paix nous n'y a pas que va paix à qui n'a aucun goût à ton et à qui n'a aucun goût à héros n'y a pas à couler n'y a pas comme à kiteni meria na hali ya neore utaka hiyo siya kuruga ukona mwelita wapele kinye tatu azia kakaomeza ine kitchen wakukoma na hazito takira kako ukona ni wapi kita tatemua no mame ya nasi ya na machi ya kuita na kakanti na anima kati ya kutita katati kinye ni it's okay kutuwa kaini mwaga tu mwene vasa na ikiko koze kakite kia taudukwede la getuwa ni yari yake aki nega adoko igua kinya oiga kenya kekule oka igua tu ikaniza au razimo oiga omozele omozele nesafasi muto manepe asia kena wito nungadele yoro wako ujuna yuha wito ako iga kenya kekule na ako iga na mugi okamoke na nyama ya aburi igua wito akaya kena soo uka na kiyo kia wako kakati ikuwa mia atumia ni mwale mtu kwa wako yoye na mesie o mwusio makani za mwati wa wawo kwa tiko mwale nijoyo nune zika la katuwa na meri yetada sovuo kagia na musemani ya wake huwa ini wako uria do omudu kwa oliko omudu kamuria ya wakiri ya mitako watea kajitako katuili kufu yoneo edestene yako katuili kanakina anu o yale ito asini unafafuwa yutako watea esa kwa mzee chake is okay usio na mzee wangu tikile dada amenye mzee tiniye huko jana la tiniye dada kumurike nyanyare mzee okay wana korea nigeza kumurike nye goko te gotora agezo kuma kumia kesefa ka pesa todo he mzee nyawira wa kiorethia kaide mwele haya tusema netie raina asoke te kumurike nye yuoze goko mti gotora na todo mti gotora ari mtu we haririe ni mtu wa kuria gatora todo it is appointed unto a man once to die. That's number one. That death is unavoidable. Death is universal. Na death umudu waze we haha. Mwenye nyomwe kelea jesu wa keikala. Niyo ka asemania na keto keitago yeku. Udo wakere ikeda kumu irane ya te. Udo wakere mali kumu yete. It is appointed for a man. Okruwa we mutu. Na heo dodo medago zio tatari ya do. Kaiwa mutu wa geistua. Mwesha mutu. Tuwa kage tuwa ke odo tawe. Ata kura kuhoku. He tuwa kumwa tuwe sukuru. He mwenye tuwe tabo chahira. Kanye tuwe sionea ya ma kura kwa maria nene. Miaka hitu. Gwesi ya dinoria. Mwisho kakuyo mazo magari. Tuwa kuse tozo mahete yo. Tuwa hiti yo nikuwa do maheso. Kwa maria nene muno. Muno. Tuwa chahira. Ari mune ne. Kuminya ari mune ne chahira. E fai ni yage tesi ya na igiri. Fai. Fai. Nani fai? Fai. Mwraagezeka kifazile. Nasozo manake waka igore kifazile. Day one, kiokihiguri ziyo wanu are ziri. Kizoma wana tu kimukola ziri. Taimaga hau. Tugezie four nake. Tugezie five nake. Uyukaya di mastoke weta kwa Amazoni. Tugezie six. Akemwela doa nita kitu soka ziri. Na akia soka ziri akihikania. Akihikania. Ni kire kia seven kwa hizi aina siya naisi nukata kabenea seko nukato wamanawa kuhikenye dasele yuwa ni ule ni utoto mkatu wane niyo huo ajahira ni ujahira ni ya otaka imu tigile yuka hitimu wa mwari mwoka kiguwaka kwa elu niku yuta kwa mwari mw akiwa vyo mwene niyeti hehaka oiga tae haka woka ikoro ali hauzuza akiwaka akiwa sinusu wika tae haka akironi jahira akioya kwa kilega tano kaya tuka na mahi magoza apia alia mwaza apagia matuko masio akioya mahi maria mwaza tuwaza apagia na mo akimuitere liya motu waliwa itere kuma motu we kinya magoro kiyo ikalezi wedo hehaga kiyo nani ya heha niyo kuheha niwe utu uke higa utota hehaga uke higa tota makaka na tota nyitaga eke kwenye horo wa ama gukote gotili motu utasema na kia nodo wakumu makia ogo ni utu wangu wale you need God in your life. Mtu wa mwagini mtu aikaraka kodo
tariwa ili tuwele ya pewa na haa na anaki ya pewa na haa ukima ujiri ya muno mele matigutura boku na mwge kwe jesu na oma adole tetanani ita na maguweta de kubafu nalaka ite mwele tuje kubafu na nenita la niye nijikite mada huni maga ukaja nune kile kwele mkumi ni minye pe there is nothing permanent mkumi tariwa mwze Monsieur Kwena Kieha, but I can assure you, one of these days, very soon, Kokone Morioka Kuyurite Kadikeno, Kuyurite Tohio, Toto Kiehati permanent. What do you do in a one of a permanent? Tell Mutu a Jubilalega, Eosiawa Ube, Okoroa, Siaritoria, Ekono, you missed it. On the other way, on our Glora Mure, Reure, Makarawa, you missed it. Atirizi ni mokele yomo kono siyo siyo ni agelija siyo kaya rokumia siya ho ayagika ya robo so tulio huko yoko onaya aki tukiri yudu umwe tulio yudu umwe wana kaya kwele ono kikoro uye mwaza kapia hede mwedazile kuhujia mwisa ikonya haa putas ya Amerika na Mexico hauli hota hako lile ato mwine kora kwenye nesti ato wazaka no to Mexicania tu Spanyolis tu ukona mtatu mtu wako upo uri atuwa hiko kwa guo uri atuwa hali ata usulutumia tuwa uso guo na yaka mtu uri tuwa tumudu tuza ka uri otari wona ukona uzitulaka utawadole waki tari ule nida ujiri ya kaniza na nida ali mtu mwyote wika na tawagu wa wika tari tari toki ni mwona we muheshmiwa na iku sitete kwerua kwerua doke jinja kwerua nore kekule dame nile temu yu nili ya tahu ujiri kanizosyo Muri ato ako kwa zeli tika we Nikuwa mwotu ya tike gena Nema nekora kwa te mwyo Toto nike kwa cha Atwasi ya kanezewa mai na ufuzi Toto kima ofisi ya pasa toke zihari ya tere Uli ama zihara maki inaka In the name of the Father, the Son, the Holy Ghost Madoke tekia, kaiwa igoro Kana ke hao kori ya mami wao Ama katisa the ghost, tini, ama irati ghost Ndekana nini ni ghost yo wana agweta Olo ayo Neto mewa na muno Neto meufuzi muno Masegu ile wena Nona ni matikasa okela Uhora kia ujiriye Ni masura amaje sakaku Ila kukwila mturili yoyo No umeri yoyo Kurole kipesa mtisikia muzi upuline Nwa mtile kutoma weka Noki haka ito Toto mejo na sibo zakara Afeke sibo zakara Kwa ikene ito mehakete Uro maro sinuwe hela wone Sinuwe hela wone Na nikio adume kwenda mwaka semana kia muzenya Mwaka semana kia muzenya Tuka hekezo wa hata kwezili ya Mutu nikuwa hana wangu unotuku Na nikiri ya neure Poiti ya kwa neno Poiti ya kwa neno Uwila kumi ya niyoka asetia Uzi ororesi usuwanyo Uliawe utuitu Ehi umorore Nuhona kazi ya tareko zako kuna tareko na halira Ehororete, nihona ehororete Ororete hau, hau ni ororete No uriokeka na umuzi Niguwa ukoika heti ukoikarafia Uriokeka na umuzi Soto, okro wimudo if you are a man Uguzi ugekuraga, ugekuraga Kiria kikikuteja nireire Ureakati ya matu koma ya wena hiya Na kia tibwele si mwaisi Nigeza ajite bishop wakatua Nigeza arekie Tibwele uriakai ekaga Misa kitaka Kai mutu mwaze amu hera miaka mwaka jaya fuzi Miaka, uli ya bai kuite ati nake, mula izi mtu Josefu, akirada miaka mugoja ya hafu Akisoka nione, chiyo iki mugoja ya angaragu Uli ya mtu eka, neno mugoja ya fuzi Nio yuga ya uli ya kaikara Iri ya mugoja ya angaragu yoka Mujitu uli ya oku higo kwa tiwe Nema yaga, niki, ati narata, raheha Ati yewe, natehe mtu ya uraji ati etako usiri Kuhisi kuzi masema na kia Nusile sisi yore Kari yake siyo yore Jimenya Haya Sile sisi yore Wetuwe sile Wetuwe sile Hake zepa Uga sile yore Mazi na masi yore Yore hau Eo sile yore Tuga Sile yake zepa Hei di uga Ura Ono Kwa wetuwe Ura wakati ya wetuwa Kiki Kiki Hati mbuna suri nare Na onore ya modu Apagi ya kusena Na nakere ya mena Pesa Razi yuguwa Kekuraka Razi yuguwa Anake makona Tukutu Weki liyo tu huko huo Mwana! Mwana rani yungo tinte ketu wa huo Oyaru wa kupasa na huo zira vari yungo Mutu uria utaloka kia vari yungo ya mutu Eta kwa jesu Jesu mawe mutu amuamu kia
But I have discovered that Bishop, nigga na deki e pare tie mari. Mujeso re, no we onya go gataru ni feturu. Gatariketo. Aka hotera. Aki musokeria. Aki musokeria gatariketo. Ako gagera value. Jesus no we wo ya ga muture wa mwanake. Hadu akuthukia na sana na ito juru agathia kimuthode katutani thani yo bishop ni uri kihonoka ri dogithira kinyaza kitanokira kinyaza na tisa tia brusiri ya brusiri haya nikuta haraka na zino lewa nikutu wene woi wito uri ya wako rogo na api ya siyamute pei na zino lewa ni musi pia siyamute pei ati wito zino lewa ni kuo pia siyamute pei siyo na kogu hau siyo kogu tu ili zomo haya mo kete kota nilo siyo kwa igaturoro kuo igaturoro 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 kwa igazie igazie na wano musiyo siyo wene ujoi bishop ni woi atenani akoma yu bade mwakiri ama higa na kuwe ya kuwa se jirie tuwa genaka niyo mdorama mtari kila siyama mdorama mtewa siyama tuwa kuwa hili yali akazota ka 15 ni na tota ago kanywa hwaine na tota kanywa rusizo ke Yesu kuru na oima bila no kwanyu na kona tarika kiama kala iga natia bitiga wo mutumia wa kwari ri ari othia kuwa gari ri ya kuiga no kuone kiriga sema sema ni wena we na ni heo tuwe kagairia na ni heo tuwe kagairia na ni wo moze kudu kula kwa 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 ka 15 ongezi ukore magobe maria meku ona no akamere kanywa akinywa ga torugano ni huwa sejirie ndio kombo ya iwo the whole cause Jesus no we we kuni totali moto ali ayo tuwa kitu ayo tuwa ga kitu muisho ndio kare cha we moto wa hata moto kutuwa moto wa shaitani ali tara moto we kitu akavia kemiraga akemiraga akemiraga akamekishwa ni wako ya karavati noto ni woki ni huko uri twa hoya hakai oke moko ni makai ndio ndo kare kia leka amen halo mukutira amen amen Ndio mwana umatika kuga lega. Asisi wapi ni wenji. Ndio na ndio mwana ndio wewe mnoni hu asisi wewe na hiyo akili na mzuri ule ukeni mrajira. Badada ndio matare. Kwa badada mwana sio wanyu. Basi ya nyanzi ni hatu ikirira. Niko moikira niko mtairi ya mulege kora ndio ndelela wone ndio ngako tejie tene. Leule. Point yako yake. Ni ati to ni yuma abreti. It is unavoidable secondly as long as you are a man. Ni kora wi mudu kwi maundu makoraga. Atu. Na yani mbali. Maya ni maadu, hema odu wate maya, makuraga adu othi, mudu othi wakawaita, ni asema nagia, na maudu, maya. No kwele ate odu wakata to, na kwele ate, ate wewe it is appointed for a man, once to die. You see that word, once to die, ti ate, ti uguwe, ti uguwe, rimwe. No, it simply means, it is possible for a man to die at once. Ati utikufa kitu utikui hali hiyo ni mtu waka at once tell our friend Rainers ukiulianza wife uri amuitire rosine teka siko na mekuwa na kia mtu mekuwa na kia norata na my friend haha mwesh ni ati nagate ukihujia ni wajira ukihujia ma wotera ondra in hali ata ya sade ukihujia sade tura wotera nake gino kiugona riwa kenja kuja mwadu madira hujagia ubu it just happened at once mtu ureni ule things can happen so rapidly so quickly ati tunata kuefaka tunata kusiria na utuwa hanika na todo mtu rio ni ule maudu moka suddenly moka kikafra Kutunga ukura orimwe Tukwe haririe Tukwe fakete Mutu nikio nie kufatara jesu Nigeza mwono magigago kora Ute fakete Ute haririe Uga kaira akai Tono maniko mwite uria uga kaira Retu waria mwadani Usio mutu ya kahonokio Nwariri mutu edago kaira mwadani Mwoyaine Nigeza nikile kiele Mr. Gitaka Nadeona muzuru wa Joyce Nadeona ndia mwenye nume orea Muzuru wa Joyce Kwa kweli ya tuto nile Lazaro ni Lazaro oyu jiso senako Sakai ni Lazaro ni Lazaro Kwa ni Lazaro meri Lazaro senako wawo Lazaro hei ya wa nile Aro alani Jiso na kile nilia Akitumi nuli 40 Akiru murata waku Uli ya wita kwa Lazaro ni Nimuro wani Hamu yoto nile ya tenile Lazaro tatui kile murata wa jiso wa ruwara Kinyatari ya ruwara Ali murata Sina watu waki aiki hata mungu natu ya mea ho Tula utilia maonoke Makarega, makarega pastor Ma, tamuzi ujile kuhu ujile ya muhesh haa katundu Tala uta wila feki kuhu ya Back race, rekari
Marona or Omozetu, Nogoro, no one, Nemutu, Tenatene,
Professor, we talk about Ohoho. Moje. I will tell them, I say,
Bible says judgment. I finish by telling you this. That word judgment simply means at the gikuo ki kuragira mutu murango wa your eternal destiny. Judgment to you kaka at the eza ukoromo alidugo na Jesu uture gikeno ine bya tene na tene. Daniel 12 mwari wa kena na tatu ukoiga atume makariokio amwe mature makenaga tene na tene akima nao mature masono ni zagio tene na tene uzima jizu ito walo hano isima honoki advantage ito nao inoe mwe ati woko tulire woko niko jihana mwe ito honoki oze we are in our hell uo moze ni huwa honoki tuwe kwa koma honoki honoki alioze ya honoku pio kuyutwe kwa nigo tuwe kwa koma Jaisi mo tuko akoma to ngo ko huje ya mudu akurume akurore uru akwiki yesiugo goku na atu aliyo the muha mutari ya honoku I'm sorry kumbura ni hedi muike neno ike neno ya bibiliri the only heaven you ever know ni goku ndiu ni mudu all the hotari mo honoku rugwe you are in your heaven no mudenyo mo ni uga kia to muzi kugaruru kono If we to hell, we enter into our heaven. Now you are in your heaven now. You enter into the real hell. Now the paradox is, even when we people who are born again are in our hell, we are happier than they are. Yeah, that's a paradox. Ukona tere niete na zayo umoke niete na zayo na wikana musio wakwa na zayo deku jahanamu na ume hefe nile muno arora wake nehe iwi hero waikara hatia ni ule kwa koma hili andariki horoa kwa gai hili ule wako wako manabu mundi kwa koma adroza wakinya kwa koma hake kama uduma nere atiki kawra sisi ya kwa koma niate Ukaiga uopu muno kwa koma. Ukaiga uopu muno na kuharaga ndia. Nangyapo. Ya mwilo warume, mtu wazi ya kumenya ni kuwa nazi. Efu nidhiebu. Unoko odule mugi. Wazi ya mkwa nyukia taka huwa ine. Kanamari huwa ine uko ina hapu. Chotu migu etere ile. Kwa koma nuko ina hapu. Na wako utogu itikia. Mwenye atrisi mweshi wanazoma. Gitoka. Kile kwa koma, ni akina kwa koma. Kwali nazi ni mare kwa koma. Nungu wa matia nagi lila muno. Mokihoya, na mokikaya. Nungu toka vya kaile mokayo. Ginya, uikinya kwa kari. Vya kaile utu, uikinya kukulia Ifrahimu wali. Iki muna, Ifrahimu! Tiko kumuga ati aduwa nyagi kwa muke ya kia nagi lila. Yunga zi kwa koma ni yoko ona. Atume kwa koma maa nagi lila kia Ifrahimu wa kaigua ekulia. Ifrahimu, awa! Nini itaria ndoto kaneje tei kiasi kwa kama hii haya parole ndio ngo kitoka kake kiasi vile vile mwao kwa kwa mzee mtu mwega
Every knee shall bow and every tongue. We will be able to get a Jesus. You know what he is? Mono. Not like you, Pacoma. I come on brand your corner. You read me or Anna, you who are going to get a me who make a horror in your Korea. Oh, Kaya, Taiwan. You read, I want to hold it.